hii raundi ya pili, hii raundi ya kutana naye, nataka asishiriki chochote. Namsawazisha hapa, namba mbili ashiki, aende namba nne, ashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Sikilize pote ya mbali, Papi Morrison, nyuma ni na wawa. Shamte, leo anasema kwamba ni uchochoro, wawa anasema Morrison kula anateleza. Nisikilize, plani za kocha kama kocha, plani zenu za kocha. Shamte sio chochoro, kazi yake tunaelewa. Shamte, tunamwamini, yuko pembeni. Unataka kuambia nini sasa mashabiki wa Yanga kulikuwa kwenye mchezo? Mashabiki wa Yanga kama unavyoona vile ndugu mwandishi, wanapigwa na jua kama alivyo, hawataweza kufika, wanaogopa. Hebu jiulize, mtu umempiga anajiuliza tena atakuacha salama? Mimi naomba nishie hapo. Tukutane baadaye.